mordie na katala pindi jeta mahaka yesu tama edie alemo adela chitengele full boss unajua nini panya alikufa kwa sababu ya ulavi yake Francis ana ubaguzie matatizo ya nini sisi wote ni binadamu ukileta noma hata kuletea noma awezi shindwa Francis Antolie ni kweli Francis Mona anuse ingenieur de son afadhali niishi na huu mwakani kuliko simba yule amedangani mekufa Basil Malongo umesikia eni atola bas mumeintrodusiwa kwa rumba kidogo. Kwanza nataka kuwashukuru wale shop stewards tulikuwa nao hapa Jumatano, Wednesday. You encouraged us, mulitusupport. Mimi nawashukuru sana. Tulitembea kwa mguu in solidarity with the striking teachers kutoka hapa mpaka Uhuru Park. And you stayed with us. Muliketi na sisi mpaka mwisho. That is what is solidarity. And all members of executive board of court, na general secretaries of the affiliated unions, mulitembea na mguu mpaka huko. Mtu alinishangaza ni my chairman, kwa ajili nilifikiria atafika. He was more faster than myself, which means we can go far. Itakuwa ya kutoka hapa paka Mount Kenya kwa wakina Albert Njeru, paka kwa ile mlima. Na tukifika kwa hiyo mlima, tutakuwa tuko na kila Mkenya. Kitu nataka kusema ni hii. Sisi, na mnajua msimamo wangu, mimi staki kwa MCA, mimi staki kwa mbunge, mimi staki kuwa governor wala senator, mimi sina tamaa ya kuwa deputy president ama president mwenyewe. Wenzangu wote wale nilichukua viti kutoka kwa hawa, isipokuwa Justice Mulee aliyekuwa hapa briefly akajaribu hakuweza kuingia bunge, wote walikuwa wabunge wote. Na najua watu wengi sana wanasema you have let us down, all your predecessors were members of parliament, were in active politics. Ninawaambia tofauti ya hawa na mimi, mimi nilipochaguliwa kwa plantation union, si yangu iko huko Nakuru. Baadaye wenzangu wakaona ninatosha, wakanipa nafasi ya central kulead central organization of trade unions in Kenya. And I bet it. Na wameniheshimu, they have never opposed me. I'm doing my third term. Siwezi kufunja hiyo heshima ya wenzangu walinipa kuwaongoza. Naenda kutafuta kiti ya UMCA or a local member of parliament. Baadaye wenzangu katika hii region under the banner of East African Trade Union Confederation, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Zanzibar, wakasema under the auspices of engaging East African community, you are the best placed person. Wakanipa hiyo nafasi. Pia nafanya tamu yangu ya tatu huko, niko na ofisa Arusha. Wenzangu katika the larger Eastern Africa, nimesema mara nyingi, kutoka Madagascar mpaka Eritrea, inji 14, ofisi yetu iko Khartoum, Sudan. Wakaangalia wakasema ni nana natosha kuwa mnenaji wa eneo hili kubwa la Afrika Mashariki. Wakanipa nafasi
ya upresidency. Baadaye, that was 2 years ago, nimechukua kuwa mnenaji wa continent hii. Wakati bwana aliyekuwa the spokesperson of Africa, Professor Ibrahim Gandu, was elevated by his own government and appointed after successfully having been elected in parliament of that country to be the deputy and personal advisor to the president of Sudan in Khartoum. Akatoka, wenzangu akanichagua kuwa mnenaji wa province, the continent. I'm the spokesperson of the Organization of the African Trade Union Unit, which is a strong arm in tripartism with the African Union under the auspices of the African Union Labor and Social Affairs Commission. Afrika mzima. Na hapo mbeleni, wazungu, waindi, kila aina ya mtu duniani waliniteua kuwa vice president of the International Trade Union Confederation. To dunia mzima. Juicy, walinirudisha bila kupingwa huko Berlin, Germany. Wakasema, you are the best suited person. In fact, they wanted to make me a president. Na wakikufanya president, unaondoka Kenya, unaenda kuishi Brussels, Belgium. Nikafanya lobbying, nikasema hapana, miaka yangu hairuhusu kutoka Kenya kwenda kuishi jingine. Wakamchukua Brazil, who is also a veteran labor leader, Sikling. Sasa hiyo kazi mimi ndio nafanya. Hata sasa hivi nilikuwa nitakana niwe niko Sao Paulo huko Brazil kwao. Kile niko na nyinyi hapo. So wenzako wakikupatia, and then at the international level, that's at the International Labor Organization. Mimi ndiko katika hiyo, elected. I'm doing also my third term. Unachakuliwa na watu 1,500 kule Geneva. I'm a member of the International Labor Labor Organization Governing Body. Body kubwa dunia mzima ambayo ina regulate industrial relations practice. Dunia. Sasa nikiona watu wa leba kwa mfano wanaandikia nyinyi barua za utoto. Wanasema sympathy strike. Nasema hii watu wanasema nini? Leba ya Kenya ndio inajua mambo ya industrial relations dynamics. Ile strike tunataka kuenda sio ya sympathy. It is not sympathy. It is in law. It is within our mandate. Na KOTU has every right to mobilize Kenyan workers as per its registered constitution, rule number 2 in objectives. A inasema, the objectives of KOTU shall be, it's mandatory, you don't support teachers, you have no business. It's mandatory. Generally, to improve the economic and social conditions of workers in all parts of Kenya, and to render them assistance, whether or not such workers are employed or have ceased to be employed. Hata wale walimu walienda retire, it is our duty. Wale walifanya kazi wakawacha kuwatetea. It is in our constitution, and it is shall is mandatory. B, KOTU shall assist in the complete organization of all workers in trade union movement. All! Hata wale wa TUC wako chini ya KOTU. Yes, nani wait. So an injury to them is an injury to us. Yule alikuwa na divide nyinyi alikuwa jasoma hiyo. Hata u divide union isiwe ngapi, bado sitakuwa chini ya KOTU. And we have an obligation to assist teachers. Mimi sina tamaa. Na nimesema mara nyingi. Ya kusema nataka kuwa president, nataka kuwa nani. Mimi ndio niko na marafiki. Hapa hii television mnaona na ile mliona Uhuru Park. Hizi union zilirace pesa 10 million in 2 days.
hizi union. Nikiwaambia tunataka kuenda siasa, muanze kuchanga pesa. Na tuweke kwa magazeti, kila Mkenya atoe pesa. Atuoli ndi atakuwa na zaidi ya billions ya kupigania kiti ya urais. Na watashangaa sana. Isipokuwa my principles don't allow me to go to politics. I'm respected globally. And I respect those who have faith in me. And I will serve them until I retire. Nasikia hivyo. I have no business of going to politics. Politics ya Kenya, you must have an appetite ya wheezing. Huh? Lazima uwe na high blood pressure ya kutafuta vitu isiyo yako. I don't want to be part of that. Na iko examples nyingi wanasema walimu wanataka pesa mingi. Angalia energy sector. Mimi naishi Nakuru. They have spent, Nadome you might not be knowing, 60 billion ati wanatafuta stima huko Menengai. Hiyo stima ijaonekana. 60 billion is not 5 billion. How do you want to say you are setting 5 billion shillings kwa mambo ya El Nino? Sisi tumezoea El Nino. The first El Nino in this country was in 1964. Wale watu wanatoka Nyanza wanajua. Yeah. PC Chelugett akiwa bado yuko huko. Yo adog. Maji ilikuwa kila pahali but people survived. Ingine ilikuwa in 1987. No government single cent was spent in 1964, 1987. And the reason when hapa kwetu katika Narok ambapo wafanyi biashara walipoteza biashara zao, they have not been compensated with anything from the government. Sasa wewe ukitaka kuchukua 5 billion uweke kwa mfuko, ukatae kulipa walimu, don't say you are setting some amount of money aside. Now as I have said, mimi naambia wa Kenya, kweli kabisa, kabisa. Iko, what I am sure of, iko mzungu mwingine atakuja. Kenya cannot continue having people in leadership who are not responsive to the needs, basic needs of the people who time and again votes for them. It can't happen. Mungu hawezi kubali hiyo. Kila siku unapiga kura wewe uko pale pale. For example, mimi natoka kwa family of voters. Sasa iko families of voters in this country. Yes, me and my father, we happened to vote for Jomo Kenyatta in 1969. I was working. I had been employed. I had acquired ID. I voted for him. Because mimi ni kanu mpaka saa hii. I voted for him. Baba ali fought for him paka akakufa. Hata akapigia Moi before he died. I have voted for Moi throughout hiyo miaka yote. Mimi nakaa pale kwa njia ya kwenda Kabarak. Hata lori yoyote ikipita ikienda huko kwa Moi, mimi kidole iko namna hii. Nafikiria ni Moi anapita. All those years Moi was in power. Paka saa ingine bibi anajoka na mimi na mkono anasema, kata nala ni Moi ujinjiro literal. Hata kama sio Moi ube, weka hii mkono jini. Paka saa hii bado naheshimu Moi. Haya kijana yangu, mbaye ni mwalimu, uko Eldoret. Ndiye alikuwa coordinator wa Kibaki campaign Nakuru. Sasa watoto wale nilizaa. Na wenzake na ndugu zake wote akawa mobilize. 2002 wakanipigia simu, sisi tumeshamaliza mambo yetu, Kibaki ameshaingia. My sons now na mandugu zangu na watoto wangu, they are also voters. They voted for Kibaki. Kibaki ameondoka. We are again handed over kwa mtoto wa Kenyatta. So we are a family of voters. Na Uhuru atuonee huruma. Because we are families of voters. We will vote for him. And I'm told he's preparing his son. And we will vote for him. He's a Kenyan. But let him respect us when we make some demands. Let him be responsive. Let him not be insensitive to workers' demands. He requires us. Since it's in a policy, we are non-aligned.
Sisi hatuungi chama chochote mkono, kama jana wanasema uongo ati walitafuta Sosioni hawakumuona. Sosioni yuko na matanga, mimi nikamwambia don't go home, the president is arriving this morning. Na president aki arrive today and there is strike ya wafanyikazi, 12 million children wako ndani ya nyumba na mama zao na baba zao, watoto wa maskini peke yake. Kwa maskini ni kitu mbaya sana, kwa ajili mtu hajui taabu maskini anapitia. So mimi maskini mjinga nilijua president akiingia, the first thing there will be a round table meeting, aite TSC, aite minister of finance, aite sisi watu wa trade union. On several occasions Kibaki alikuwa ananiita kusaidia yeye kwa mambo ya walimu. We started helping. Wafula wa Msamia yuko hapa, tunaenda na yeye, tunamchukua tunaenda. Hata Moi anasema kotu muje tusikie. We expected the same to happen yesterday. Nikamwambia Sosioni hata kama wewe uko na matanga usiende. I released him at 4 p.m. And before this strike, I called my own minister. Nikamwambia talk to the president. Court is prepared to assist to avert this strike. Sasa sisi ni wabaya. Tulijitolea tusaidie. Unaweza kusema court haitaki serikali. Unaweza kusema atuoni ni kiongozi mbaya apendi serikali. Tusaidie as we have been doing always. Any leader worth his salt, ile kiongozi wa maana would like to work with Atwoli. Because I'm a stable, a fair, a honest, sincere, specific trade union leader. Kama leo nataka kumchokora, niko mimi ndio niko na nafasi. I have friends. We have resisted to be used as a trade union movement. Na sio kwamba sisi ni wajinga, because we want a stable government, we want peace in our country, we want security kuwa sawa. Lakini mambo ya teachers na polisi wetu ni lazima walipwe vizuri. Polisi wetu hawalali, I have said this. Na polisi wanafanya kazi masaa 24. Wako nje. Hata saa nyingine wanatusindikiza kwa vilabu vya usiku, tunalewa, wamesimama hivi. Na huyo polisi ni mtoto wa mtu wa kanisa, ni mtoto baba yake na mama yake ameokoka, na kwa ajili ya kasa anangojea wewe mlevi mpaka saa 8 ya usiku. Kwa ajili una madaraka. Na ikifika kwa mshahara uangalii. Na ndio hii inanifundisha haswa mambo ya ufisadi. Tumeset platform ya wizi na ni nyingi. Spillage, pesa zinazopotea. And somebody has no shame, anaenda kwa television anasema nilipoteza 800 million. In China ama nchi nyingine unatolewa kama wizara yako ilipoteza pesa aina hiyo. Wezi onekana tena. That is why people are investing in Asia. Here you can steal and you are proud to announce it on television. Na iko kitu inaniambia, and it has never told me incorrectly, and it's not a dream. Hii inji cannot continue to be like this. Inji wale watu wametajirika, they don't recognize labor movement, they don't recognize the elective independent institutions. They don't even recognize their people in the government. All these governors unasikia ni bure. Hakuna national government ina recognize hawa. Wanaonekana kama wale machairmen wa county councils za zamani. Na unless kitu kinaniambia, na mimi naambia hawa, both in parliament and outside parliament, and national leadership is composed of the youth, young people. That is going to be very painful on them in future if they don't correct what they are doing now. Because unasikia wale mawaziri wote waliosomewa katika bunge ya kwamba walikuwa involved in corruption,
wanataka kurudishwa. Hata mwingine alikuja hapa kwa ofisi yangu, bwana tuli kama tunarudisha bwana kambi wewe utafanya na yeye kazi. Sisi nataka kurudisha. Namwambia wewe rudisha yeye na sisi as a free and independent labor movement we will not work with him. Rudisha, hatuna bunduki, hatuna nguvu, we are weak, we are voters. I come from a family of voters, a family of poor people. Now let me tell you, kukaa na kuwa na mali bila kujua umaskini ni shida kubwa sana. Sana. Na ndio mimi nashukuru Waislamu na wale wa Kristo ambao wanafunga. Wakati watu wanafunga wakati wa Ramadhani, mtu anapatwa na shida, yeye anawacha mali yake, anakula mara moja kwa siku, ili asikie hiyo njaa inamuuma namna gani yule mwenzake hana. And I respect Muslims. Kienda katika msikiti wowote, wanabeba chakula wanapeleka huko kwa maskini. Maskini akiwa na shida ametoka Uganda akiingia msikitini wanachanga pesa. Wanaelewa umaskini. Wakristo wenzangu wanakuitia police. There is somebody here fun in the church. Na mimi nataka kuambia nyinyi, sisi wewe unaweza kuwa na nguvu yako ya ubinadamu hapo. Wewe si shinda Mungu. I'm putting parliamentarians on notice. They must speak. They were elected. They are young people. They must talk. Not in the morning wako kwa nyumba za wakubwa kuchukua 10,000. Current parliamentarians. They must talk. Na shida iliyoko, na nimesema juzi nilipokuwa Kisumu, to support them corruption in this country. Ile kitu tunafanya kusomesha watoto ni bure. Kwa ajili watoto wenu hawatapata kazi. No any investor will invest in a country that is rippled by corruption. Kuna. Now the few are amassing in the name of their children, in the name of what? Kama inji inakwisha kesho wanaiba. Na tunambia lipa walimu 1.4 they cannot be able to pay. Mimi si mganga. Mimi ni mcha Mungu. Lakini iko mzungu, iko kwa njia anakuja. My sixth sense tells me like that. Iko. Wale wabaluya wengi kabila yangu walikuwa wengi wapishi. Paka sasa bado, wengine ni maskari ndi andabu haiko kwa sababu mnamuona. Mbaluya anachaguliwa na maskari. Kwa ajili hatujapata serikali, tukapata uwezo wa kuiba na kutengeneza njia za kuweka watu wetu katika kazi. Na mluya ile mpishi wa mzungu, kama mzungu alikuwa mkali kwake, anasema wacha tu nivumilie kwa ajili niko na watoto. Iko mzungu mwingine atakuja. And indeed, there used to be another good mzungu who used to come to replace, where anamwajia, anamwambia, mimi, mamsafu, takuachia mzungu mwingine atakuja, anaitwa Pirel. And mzungu mzuri sana, utafanyia kazi, sisi sasa tunarudi Ulaya. Na kweli hiyo mzungu mwingine anapokuja anakuwa mzuri kabisa. Hata anasema mtoto ya mpisha hawa anakula chakula na yeye. So hapa iko mzungu mwingine iko kwa njia anakuja. I'm 100%. God cannot allow us to suffer. We have no access to basic needs in this country. Na tuliambiwa, yetu ni kusema na kutenda. Little did we know, sio kutenda ya kufanya, ni mambo ya tenders. Tenders is to make money. When you are making money, you are not working for that money. Yeah? Money is never made. Money is earned after hard working. And then they have introduced this corruption to our youth. Wanasema kitu youth fund. Unapata mtoto na 10 years kwa ofisi, you know my youth, I'm looking for a tender. Badala ya kucreate employment for the young people, they are creating avenues of teaching them how to steal from public coffers through youth funds.
Mimi watoto yangu yote hakuna ila amezaliwa kwa biashara. Ni wakuandikwa. Sasa unataka kumfanya, kumuaccess, ajue mambo ya kutafuta tenda. Oh, katibu kinipa tu only 500,000, I will be able to make 2 million Kenya shillings. What a nation! Inji inapotea maadili. Okay, wacha tufike hapo. Sisi tulipeana notice ya strike. Katiba yetu, Article 41D, inasema every, hata isemi nini, you have a right to go to strike. Period. No conditions. Na courts zetu zimeenda kwa Labor Relations Act, which was enacted 2007 before the new constitution. The government must make sure that they align other laws to this constitution. Jana jioni, wametembea round, wameshindwa. Na hii strike tumeorganize, I've never slept. Because I didn't want it to flop like last time ile tulikuwa nayo. Hata leo saa 8 ndio nilikuwa natoka katika industrial area. Nimeoga, hakuna mtu angelitembea. I've been doing organization mimi mwenyewe. Na wainaina yuko hapa, simame muone. Wainaina yuko hapa. Wainaina yuko hapa. Sisi hatujalala na wainaina. Sit down. Tukifanya thorough organization, ila hata wenzangu wengine hawajui. People 100% were ready for this organization. Tatu, they did let us down last time. Saa hiyo wangelikuwa na barabara ya kuendesha matatu yao. Tulikuwa tumeweka misumari. And I'm an American trained organizer. In George Mini Labor Center, Maryland, near Washington, D.C. Na wametembea, wameshindwa. Wanaenda nyuma ya FK, wanaambia Madam Jacqueline, you go to court to secure a court order. These things are serious. It is not like what happened. Because we are not threatening. And my friends have told you there is not any day we will threaten a strike. Wanakuja na hiyo order. Hiyo order, I had no any engagement in office jana. I was out in Kafinya, nikasima simu. Organization. Lakini ofisi ikapelekea our lawyer Samuel Aduda ambaye yuko hapa. Order ya kusimamisha mgomo. Pegging it to 2007 Labor Relations Act. Irrespective of what is in the new constitution that we promulgated, and we fought for it. Wakili ameangalia hiyo asubuhi, mimi nilikuwa hapa saa 12. Nikaambia wakili kuja. Hata wenzangu katika board sijawaambia mambo ya hii order ambayo tumepatiwa ilikuwa secured na Federation of Kenya Employers. This strike is not in sympathy. And I'm happy lawyer, wakili, the FK in their affidavit have not mentioned, wanajua sheria. They have never mentioned vile labor wanasema you can't strike in sympathy. We are not striking in sympathy. Kupet is our affiliates. Nurses are our affiliates. Wale wana strike. Not our teachers that we are together with them and the objectives of our constitution allows us to represent them. Mambo ya 40,000 as we gave government notice. Wale civil servants wanaenda nyumbani, a family of five, that is 250,000. Wale wametangazwa kwenda nyumbani ni juu yetu kuwatetea. Na nimeambia serikali they should not build another Al-Shabaab. Because kama watoto wataenda kwa shule, they will find and sneak their ways to Somalia. Government must engage Kenyans. And any government must be sensitive on very basic issues that can divide and destroy a nation. Mimi, nawapa advice ya bure. Uhuru meant well for this country. He speaks well. He has a statue of a president. He is a representative, and when he talks, you are proud of him that this is my president. He is. Na sisi, tunaweza kumuunga mkono. But he must whip.
This is the truth. You can't be a captive. Baba yake Kenyatta Jaramogi alitaka kumfanya captive akatoka. This is a living examples. Moi in Georgia alimfanya captive kidogo akaruka akatoka. This is the truth. I'm an elder Simeon, you can say this. Juzi Kibaki shemegi yangu Raila anataka kumdalia akaenda kwa hapa hii state lodge iko Sagana. Akaruka akasema hata yeye moyo msijui. Na kama iko mtu anataka kufanya Uhuru Kenyatta captive aruke. That is how we will govern this country. Otherwise, kwa Kikikuyu mtu anamchimbia marima, inaitwa marima kwa Kikikuyu. Na yeye ndiye ataanguka katika hiyo marima. I am an elder, I'm telling him he should Kibaki aliwachia yeye ile sword peke yake. So I want to tell you gentlemen, I have lawyer me to advise tunatakana kotini on Tuesday. Now a lawyer katuambia two wrongs don't make a right. Two madmen wakiwa together, you might be hardly be in a position to differentiate. Na wawe pamoja na mtu mzuri, we might be hardly be in a position to differentiate a man who is sane and who is insane. Sasa kama serikali imekataa mambo ya hii court order, sisi hatuwezi kukataa court order. We have put this strike on a hold. Tuesday wako kotini, ruling ikitolewa, we are coming back here. Our note still stands the same. This is the advice from our lawyer, senior counsel Samuel Aduda, who will be appearing for us on Tuesday to challenge this in relation with the constitution. And I want to tell teachers, msimame hivyo mko na sisi. We don't want to defy a court order tuonekane kama mtoto wa Uhuru Kenyatta, mtoto wa Jomo Kenyatta ambaye amekataa court order. He's a good president, but he must whip. Hata iko kijana mwingine karibu na yeye. Hajui mambo ya trade union. Ukipiga simu huko anakudanganya, and he doesn't tell the president what was trade union wanataka kuona. The trade union globally, we are dangerous because we are fearless. We have nothing to lose. Tunaanza kutoa vifua. We can bring economy of this country at a standstill. And we don't want to do that. We love Kenya. Tuna watoto ambao tunasomesha, tuna wajukuu, tuna vitukuu, tuna watu wengi who depends on Kenya. And we want to assist Uhuru Kenyatta. Wachana na hiyo mambo ya 75%. It's an uphill task. Yeye anaambiwa na wale watu wa Kora anampa kura ambazo hapana iko. Opinion poll. Yeye bila opinion poll, bila kabila fulani na hii, anaweza pata kura? Wewe ona mtu anamuadvise kwenda Western Kenya. You will get Western Kenya. Analeta 1 billion. Walio wananipigia simu wanasema mwana wa Kenyatta ni mlai bulano. Yenye mbumia sichende. Lano mtu sisi tutakuwa na mtoto wa Kenyatta. Tena huyo mtu anaona anaenda kufauli huko, anamwambia tuende Uganda kusaini mambo ya kuleta sukari. Tunarudi kwa square one. Sasa uweze rudi kwa Mluya umwambie tutarudisha mtoto wa Kenyatta. Itakuwa uphill task. Because kama Mumiasa haifanyi, mimi naambia hapa, mimi ni Mbaluya. Hii kanzu nafani, kanzu ilifaliwa na family zetu kutoka wakati wa enzi za zamani. Na tunaweka koti juu. Na bado familia yetu ya Navongo inafaa. Our first family ya Waluya. Bado inafaa hii. Hii kanzu nafaa. Na mimi namwambia Maluya elder, also besides being a trade union, they consult me. Mambo ya Mumias, mambo ya Nzoia, mambo ya Panpep. Hizo vitu kama mpana amuka. Hata kama mtu anataka kula pesa yake, mwambia mimi nikumekuja pesa. And we are helping for free. He will win election. But it is not good to win election minus a large section of your community. Mimi, watoto yangu, nini, kila wanapenda. He's a young man. But how will I force
the jobless, the poor, the teachers, the police. And I want to support a young man here who said, we need to create a departure from voting based on tribal. Now it is you only who can do that, nobody else. Nyinyi ndio mnaweza leta hiyo. Na hii kitu tunataka hapa more than anything is political stability in our country. Political stability. Na political stability iko kwa wale watu wamekula. Wewe ambia mtu ile iko njaa, unataka political stability akusikie. Hata vijana wetu ambao wanatoka na bunduki wanatembea na is because of jobless. Anasema polisi ikitaka kuniua iniue. We need to create employment for them. Ama nasema vibaya. Mimi nasema His Excellency the President with immediate effect. He should meet teachers, teaching, profession, trade union leadership. Na asingojee leo, asingojee kesho, asingojee kesho kutwa. Na walimu mkae kwa strike, tutawapata huko. We are coming after resolving our court issue on Tuesday. We are coming. I have done enough groundwork. Na wafanyikazi Kenya, mumefanya vizuri, muendelee kuchanga pesa kwa treasurer. Ambayo ita sustain your strike. You are doing a good job. It's wonderful. And it is going to be successful. This time we have people in Mandera. We didn't have people in Mandera last time. We have people in Wajia. We have people in Garissa. This time we are covering the entire nation. And this time everybody is watching us. Kila mtu anatuangalia katika Kenya. Now when we were elected 2002, we promised Kenyans that we will be an alternative national guiding organ of Kenyans. Sisi ni alternative wa kuguide inji. Hapana kwa ajili tunataka vitu ama tenda kwa serikali ama siasa ya serikali. Lakini lazima tuambie wa Kenya ukweli, maisha inasidi kupanda. Na ukiwa na serikali ambayo president anasema vile nimeona hapa kwa standard, can't pay, won't pay. Ana hapa, muta muambia this is a bad language. He is leading a democratic society. If he can't pay and won't pay, what watasema, if Kenyatta did not pay, we won't vote for him. Na njaa haina kabila. Sasa wakikuyu wangapi wanashiba? Wakikuyu wengi, juzi nilikuwa Mranga, kuzika rafiki yangu. Na amekufa kwa ajili ya pahali, ukiangalia vile anavyoishi. Kwa kamlima hivi kufika huko, kutoa maji chini, kufika huko ni shida. A friend, we worked with him. Amekufa in a pathetic poverty way. So it is not all Kikuyus who are beneficiary to Kikuyu Kenyatta government. Inataka kuacha hiyo wakili, mambo ya constitution versus the Labor Relations Act, you must move to constitutional court for interpretation. Hii mambo ya court kuja na maneno, industrial court inasema unprotected strike, there is nothing like that. Two on Tuesday, being caught in full to challenge this order. So that on Wednesday, if a ruling is on the same day and is vacated, on Wednesday we are meeting here. Mutasikia kwa radio siku ile tunamuita hapa. Our strike is on, but it is now on hold until we get more from the courts. We don't want to defy the courts. Wasema atuoli pia alikuwa anasema president akusikia court, na yeye pia amekuwa the same. I'm an international labor leader of repute, and I don't want to regress myself into leadership kuingia kwa kichwa ama power. Power ikikuingia kwa kichwa, you can say you can pay and you won't pay. That is power in the head. Mimi nataka kuwaachia hapo na washukuru wale watu wa muziki waweke kidogo, alafu wale wetu wa soda ilikwenda wapi kwao? Pole nani. Lydia iko wapi? Soda silienda wapi kwao? Ama mkuleta soda kwa watu wetu.